Naitwa Orestes Medard Rugabam, ni mkurugenzi wa Sawari Company Limited. Leo ningependa kuongea na wafugaji wetu mambo mawili matatu katika kuboresha namna gani shughuli hizi zinatakiwa zifanyike, na ili mtu ajue ni kitu gani anatakiwa afanye na namna gani anaweza kufanya ufugaji na sisi, na kama tayari ni mfugaji namna gani sasa ataboresha ushirika na sisi ili aweze kunufaika na mradi wake. Sisi utaratibu wetu ni kwamba wewe uwe karibu na ofisi zetu au uwe mbali na ofisi zetu. Utaratibu wetu ni kwamba kulingana na kiasi au idadi ya sungura unaotaka utalipia advance 50%. Hiyo inategemea unataka sungura ngapi. Wewe ni 100, kwa hiyo tutawapigia, tutakupa idadi kwamba kulingana na wewe uliko sungura hawa utapata kwa kiasi fulani. Ambapo sasa huko kutakuwa kuna gharama ya kuwasafirisha mpaka kwa mfugaji, humo kunakuwa kuna gharama ya ufundi, humo. Kwa hiyo tunapokuambia bei ya sungura labda ni 320,000, maana yake humo tumeweka hata gharama ya kusafirisha sungura kumleta kwako, lakini pia tumeweka gharama ya mtaalamu atakayekuja kufundisha, na tumeweka gharama ya kujenga banda la huyo sungura. Kwa hiyo sasa utakapokuwa unahitaji sungura, utasema unahitaji sungura wangapi? Sisi tutakwambia kwa sungura hawa na wewe uko sehemu fulani watagharimu kiasi fulani. Kwa hiyo tutakupigia gharama ya jumla, utatakiwa ulipe 50%. Utakapolipa 50%, unalipa kwa njia mbili. Aidha unaweza kulipa kwa akaunti ya M-Pesa ambayo ndo namba yetu inayopita hapa kwenye runinga ambayo inasoma Sawari Company Limited, ama unaweza kulipa moja kwa moja kwenye akaunti yetu ya CRDB ambayo pia inasoma Sawari Company Limited. Uruhusiwi kutuma pesa nje na hizo akaunti mbili ambazo zitakuwa ni ya CRDB na NMB, na kama kutakuwa kuna akaunti nyingine basi mpaka tuwe tumetoa maelekezo zaidi. Lakini kwa malipo yote ya kampuni, uwe unahitaji huduma yote ya kampuni ambayo itakuwa inahitaji malipo, yatafanyika kwa namba hizo M-Pesa hiyo ya inayopita hapo kwenye runinga yetu, lakini pia na kwenye akaunti yetu ya CRDB, na sio vinginevyo. Kwa hiyo utalipa 50%. Ukilipa 50%, sisi tutakutumia wataalamu wa kuja kujenga mabanda. Wakishamaliza mabanda, sisi tutakuletea sungura mpaka nyumbani kwako, ili tuje tukague banda, tuone kama banda liko sawa, linakidhi vigezo vya kwetu na linafaa kuweka sungura. Basi tukishakubaliana kwamba banda linakubalika, basi tutakuwekea sungura kwenye banda na tutakuonesha kwa vitendo namna gani sungura unaweza ukazihudumia kwenye banda lako, namna kulisha, namna kusafisha, namna kuvuna mkojo kwa vitendo kwenye banda lako. Na baada hapo tutaanza kukupa elimu kwamba ni vitu gani unatakiwa kuvizingatia ili uweze kuwa na standard za bidhaa tunazozihitaji. Kwa sababu lazima sungura umlisha awe na uzito mzuri, lakini lazima sungura hasiwe na magonjwa ambayo ni ya kuonekana, michubuko, michuruzi, ukurutu. Hatutamnunua sungura mwenye magonjwa ya kuonekana, ana matongotonga na mavidonda, hapana. Kwa hiyo tutakupa njia sahihi ambayo unatakiwa kufuga hawa sungura ili uweze kunufaika na mradi. Lakini pia tutakupa na njia ya namna gani unatakiwa kuvuna ule mkojo. Kwa sababu pia bidhaa ambazo tunachukua ni mkojo wa sungura. Kwa mkojo wa sungura hatuji tu tunakuta umeweka una dumu zako tano tunakuja tunabeba, hapana. Lazima tupime na tujilizishe kwamba huu mkojo una kiwango sisi ambacho tunakihitaji. Na mwanzoni tulikuwa tulikuwa tuna viwango vitatu, kulikuwa kuna grade A, B na C, lakini kwa uzoefu tulioupata tumekuta wafugaji wengi wanashindwa sana kupata vigezo, lakini wachache wanaozingatia wanaweza kupata grade A na B, lakini wengi wamekuwa wakipata grade C na wengine wakapata mkojo ambao ni reject. Lakini kwa hiyo tumeamua kuongeza viwango, kwa hiyo kuna grade D na E, kwa hiyo hapata kuwa na mkojo ambao ni reject. Kama ni reject, basi huyu mtu atakuwa amefanya vibaya sana mpaka akaamua kupata mkojo ambao ni reject. Kwa hiyo sasa hivi kuna grade ya mwisho kabisa ambayo ni E. Kama ni reject kwa hiyo toka tumeamua kuboresha kuongeza grade, sijaweza kupata mtu ambao ni reject. Kwa lakini utapata elimu vizuri namna kupata bidhaa bora, na baada ya hapo utasaini mkataba wa makubaliano na kampuni kwa kuonesha vigezo kwamba katika mkataba huu wa Sawari na mfugaji una vigezo viwili. Of course kama ninavyosema, ndio nilikuwa naelekea pale, nilikuwa naelekea kwenye masuala ya mkataba. Mkataba unaonesha namna gani tutakuwa tuna mahusiano sisi na mfugaji, kwamba
upande wa kwanza sisi kama kampuni, majukumu yetu makubwa ni kumpatia mfugaji mbegu. Lakini mbali na mbegu ni kumpatia elimu namna gani atatunza ile mbegu. Lakini pia jingine ni kumpatia soko. Na soko hili sasa ni soko la bidhaa ambazo atazalisha. Na bidhaa ambazo tunaziongelea sasa hivi ni wale vifaranga ambao watakuwa na miezi mitatu na kuendelea. Lakini pia ni mkojo wa sungura na ni kinyesi. Ambapo tutakuwa tunanunua kilo moja ya sungura akiwa hai, unampima akiwa hai kabla kumchinja. Mfugaji tutakuwa tunanunua kwake kilo moja shilingi 10,000. Lakini pia atakuwa tunanunua mkojo, kama ni grade A lita moja tutakuwa tunanunua shilingi 10,000, kama ni grade B lita moja tunanunua shilingi 5,000, na kama ni grade C lita moja tunanunua shilingi 2,000, na kama ni grade D lita moja shilingi 1,000, na kama ni grade ya mwisho kabisa E lita moja inakuwa ni shilingi 500. Kwa hiyo mfugaji atanufaika kwa kutuuzia hizi bidhaa. Na jambo jingine ni kuhusu kinyesi. Kinyesi cha sungura maana yake ni kwamba kinatakiwa kiwe kisafi, kisiwe na matakataka na kiwe kikavu, ambapo kilo moja mfugaji atanufaika kwa kutuuzia kwa shilingi 150. Kwa vitu ambavyo mfugaji atanufaika navyo ni vitu vitatu. Ni vifaranga ambao watapimwa wakiwa hai, lakini ni mkojo, lakini ni kinyesi. Hiyo ni vitu ambavyo sasa kazi kubwa ya mfugaji katika huu mkataba ni kwamba yeye kazi yake kubwa anatakiwa anunue sungura, anatakiwa alishe sungura, azalishe sungura, anenepeshe sungura, aje atuuzie sisi. Hizo ndo kazi kubwa za mfugaji. Azalishe sungura, anunue sungura, anenepeshe sungura, aje atuuzie sungura sisi wale ambao wana uzito kutosha na mkojo pamoja na kinyesi. Sasa katika kununua iko mara mbili. Mfugaji anaweza kamua akaleta ofisini kwetu. Kabla, kwa sababu sisi tuna ziara, kwa mfano kama sasa hivi tumekava karibia mikoa yote isipokuwa mkoa wa Mtwara na Kigoma, ndo kidogo hatujapata mfugaji. Lakini nchi nzima karibia tumeshapata wafugaji nchi nzima mikoa yote isipokuwa mkoa wa Mtwara na Kigoma. Kwa hiyo kwa mfugaji ambaye anataka kuuza, kwa sababu tunakuwa tuna ziara, kwa mfano kama sasa hivi tuna vijana wameenda Zanzibar kwa ajili ya kufanya mavuno, wanatakiwa wakitoka Zanzibar waende mikoa mingine. Kwa lakini kuna mfugaji anaweza akawa anahitaji pesa wakati sisi raundi yetu ya kumtembelea haijafika. Huyo mfugaji anaruhusiwa kuja ofisini kwetu kutuletea kama ni mkojo, kutuletea kama ni sungura, kutuletea kama ni kinyesi, na sisi tutamlipa pesa yake. Lakini pia anapoleta mwenyewe ofisini, huwa tunawashauri, tunawapa motisha kwa mfugaji ambaye analeta mwenyewe, huwa tunamrudishia nauli. Nauli iliyomleta ofisini atuletee tiketi, tunamrudishia nauli yake. Lakini kama hana haraka, basi anasubiri ile ziara yetu ya kutoka mkoa kwa mkoa itakapomfikia, basi tunakwenda kuvuna bidhaa sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo ni swala la msingi kwamba mfugaji yeye atanufaika kwa kutuuzia sisi hizo bidhaa ambazo ama anaweza kuzileta ofisini kwetu ama sisi tukazifuata kwake, inategemea na uhitaji wa siku hiyo. Kama mfugaji ana uhitaji wa haraka, basi anaruhusiwa kuleta bidhaa mwenyewe, lakini kama ana uhitaji wa haraka, basi atasubiri ule mzunguko wa ziara wa kutoka mkoa kwa mkoa, ukimfikia basi tutaweza kumnufaisha na hizo bidhaa. Of course sisi sio Mwanza tu, kwa sababu tuna wafugaji pale Burundi pia. Tumeenda Burundi, lakini uzuri wa Burundi ni kwamba watu wa Burundi walifika kwanza ofisini kwetu, tukawapa elimu kuhusu mabanda, wakarudi kwao wakajenga mabanda wenyewe. Lakini kama wasingeweza kujenga mabanda wenyewe, sisi tungewafuata Burundi na kuwajengea mabanda. Kama tulivyofanya wakati wa kupeleka mbegu, tumewapelekea mbegu sisi wenyewe kule Burundi na tumewapa elimu na tumejiridhisha kwamba wameridhika na elimu yetu, ndio tumeweza kurudi kule Burundi. Tuliweka kambi kidogo kuwapa elimu ya kutosha. Kwa hiyo mtu hata kama yuko Mwanza, sisi tunakufuata Mwanza, tunakujengea banda lako na tunakuletea sungura zako, unaanza ufugaji. Swala jingine ni nilikuwa nasema upande wa mkataba ni hiyo. Kwa hiyo kazi kubwa ya kampuni katika makubaliano yetu ni kwamba sisi tunakusambazia mbegu, alafu tunakuuzia mbegu, alafu tunakupa elimu, alafu wewe unazalisha zile mbegu, unatuletea sisi, unatuuzia sisi. Hiyo ndo kazi. Kwa hiyo sisi ni kumuuzia mfugaji mbegu, kumpatia elimu, lakini na kununua zile bidhaa. Kazi kubwa ya mfugaji yeye ni kuhakikisha kwamba ananunua mbegu, anazalisha zile sungura, ananepesha, anaweka bidhaa zake katika hali ya ubora ili ziweze kumpa bei nzuri, alafu anakuja kutuuzia. Kwa hiyo ni hiyo. Yeye ni mzalishaji,
sisi ni wanunuzi. Sisi tunatoa mbegu bora, tunatoa elimu lakini pia tunanunua, yeye ananunua, alafu anazalisha kwa standard tunazozihitaji, anakuja kutuuzia. Tukiachana na mkataba kwa mfano sisi ndo maana tunakuwa na ofisi zetu mbili, tuna ofisi Kilimanjaro, tuna ofisi hapa, lakini pia sio kwamba ndo tumeanza sasa hivi. Sisi sasa hivi tuna mwaka wa pili na tuna watu wengine wakiangalia kwenye channel zetu utaweza kuona wafugaji ambao tayari wananufaika na bidhaa. Na kwa nini wananufaika? Ni kwa sababu zile bidhaa zake tunazihitaji, tunahitaji sungura kwa ajili ya kuchinja, tunahitaji mkombozi kwa ajili ya kuandaa mbolea. Kwa hiyo kuna mbolea ambayo sasa hivi tumeshafanyia utafiti na iko kwenye process za kusajiliwa na serikali. Lakini tumeshamaliza utafiti na tayari hii mbolea inafanya kazi vizuri kwenye mashamba ya wafugaji. Ukiona wafugaji ambao wamejaribu, tumewapa mbolea za majaribio, wamekiri kwamba imefanya vizuri. Kwenye watu wa parachichi imefanya vizuri, kwenye nyanya imefanya vizuri, kwenye matunda ya mapasha imefanya vizuri, kwenye kitunguu imefanya vizuri, kwenye tikiti maji imefanya vizuri. Kwa hiyo imefanya vizuri mpaka kwenye haya maembe, mapela, inafanya vizuri. Sio kwa hapa tu, mpaka kwenye kahawa na migomba inafanya vizuri. Kwa hiyo tumekuwa na phase ya kwanza ambayo ni kutengeneza mbolea na kuigawa kwa baadhi ya wafugaji ili wakulima waweze kufanyia majaribio kwenye mashamba yao. Hakika kila anayetumia mbolea hii hawezi kuacha kwenda kutumia mbolea nyingine. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kampeni ya kuelimisha wafugaji kuhusu matumizi ya hii mbolea, lakini pia tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba hii mbolea inakuwa miongoni mwa mbolea ambazo zinatambuliwa na serikali, na huo mchakato umeshaanza na sasa hivi unaendelea, ambapo ikishakuwa registered basi itaingia kwenye mbolea ambazo zinaruhusiwa na serikali moja kwa moja. Japokuwa na uzuri wake hii mbolea tofauti na mbolea nyingine ni kwamba ni mbolea ambayo haina sumu kama zilivyo mbolea nyingine, lakini ni mbolea ambayo yenyewe ni ya asili. Ni asili, inatokana na huu mkojo wa sungura, na ni mbolea ambayo inarejesha rutuba ya udongo, na ni mbolea ambayo kadiri unavyozidi kuitumia ndo kadiri udongo unavyozidi kubaki katika hali yake. Lakini mbali na hicho kitu ni kwamba ni mbolea ambayo ukiitumia kwa miaka mitano mfululizo una uwezo wa kukaa miaka mitano mingine bila kutumia mbolea. Ni tofauti na mbolea nyingine ambazo ukishaitumia inaanza kuharibu ardhi. Wanasema hiyo inaharibu ardhi, lakini kitaalamu sio kwamba zile mbolea za viwandani zinaharibu ardhi. Kitaalamu ni kwamba ni kwa sababu wafugaji au wakulima walio wengi hauna elimu ya soil analysis. Swala la msingi ni hilo. Tukishaingia makubaliano utazalisha, ambayo ni makubaliano ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa nini tunaingia makubaliano mwaka mmoja mmoja? Tunaingia makubaliano mwaka mmoja mmoja ili mkulima sasa awe na muda wa yeye kujipima kwamba mimi baada ya mwaka mmoja ni of course, baada ya mwaka tunasema huyu mkulima amekomaa. Mkulima ambaye amekomaa baada ya mwaka mmoja, sisi kama kampuni tunaweza kumwachia huru, anaruhusiwa yeye mwenyewe kama ana uwezo, anaweza ku access masoko peke yake kwa sababu tayari atakuwa ameshaiva kwenye swala la ufugaji. Lakini kama anaendelea kutuamini sisi, anaruhusiwa kuja ofisini kwetu, kuja kuuisha mkataba wake, akaingia na mkataba wetu, mkataba mpya kulinyuma mkataba, alafu akaendelea kutuuzia bidhaa zake. Lakini kama yeye anaona baada ya mwaka mmoja anaweza kujitegemea, ni ruhusa. Baada ya mwaka mmoja ni kwamba makubaliano sisi tulioingia na mfugaji yanakuwa yamefikia ukomo. Kama mfugaji atataka kuendelea kutuuzia bidhaa zake, basi atatakiwa aidha atupigie simu tuweze kumtembelea kwa ajili ya kulinyuma mkataba, ama yeye afike kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kulinyuma mkataba. Ndio. Kwa hiyo mahusiano ndo kwa ufupi ndo vitu vinavyotakiwa hivyo. Lakini baada tu mara ya kumkabidhi mtu sungura na kusaini mkataba, sisi tunarudi kwenye ofisi zetu. Sisi tunachotaka ni kwamba kila baada ya wiki mbili huyu mfugaji anatakiwa atupe taarifa. Taarifa tunazozihitaji, tunataka tujue maendeleo, afya ya sungura. Afya ya sungura kwa ujumla wanaendeleaje? Sungura wanakula vizuri? Je, wamechangamka? Je, hakuna dalili zozote ambazo zinaonyesha kwamba sungura ni mgonjwa? Je, ni sungura wangapi wamezaa baada ya wiki mbili? Kwa sababu tunategemea baada ya wiki mbili sungura zitaanza kuzaa, basi ni sungura ngapi ambazo zimezaa? Je, ni sungura ngapi ambazo zilikubali kupandwa, na ni sungura ngapi ambazo hazijakubali kupandwa? Hizi taarifa sisi zinatupa sisi nafasi ya kuandaa kwamba ni wakulima wapi watembelewe mapema kabla ya wakulima wengine. Kwa hiyo tunaangalia kuna mfugaji ambaye unakuta ana changamoto ambazo zinatakiwa zitatuliwe kwa wakati. Kwa hiyo sasa kutokana na hii taarifa ambayo tunapata kila baada ya wiki mbili, hiyo inatusaidia sisi tujue ni wakulima
na wakulima wapi tuwatumie daktari kwa ajili ya ufumbuzi wa zile changamoto ambazo wanakutana nazo. Lakini mkulima ambaye hana changamoto, basi hatuna haraka ya kwenda kwake, basi tutaenda kuanza kwa wafugaji ambao wana changamoto ili tuweze kukabiliana nazo. Lakini taarifa nyingine tunataka ni ya uzazi. Ya uzazi kwamba je, anachukua sungura, sungura yake kila sungura anapozaa anatakiwa atupigie simu ama tutumie message, atutumie ili tujue kwamba sungura wake amezaa watoto wangapi ili tuweze kuweka kwenye kumbukumbu zetu. Hizo kumbukumbu zinatusaidia wakati wa kuja kufanya mavuno. Tunajua kwamba kwa mkulima X alichukua sungura sita, sungura sita zilizaa vifaranga 88, kwa hiyo manaka na vifaranga kadhaa. Kwa hiyo inatusaidia kwamba wao tuna kuna vifaranga 48 tunatakiwa tukanunue kwa mkulima fulani kutokana na hii taarifa ambayo kila baada ya wiki mbili huyu mfugaji anatupatia. Lakini jambo jingine ambalo tunataka ni taarifa ya vifo. Kama sungura amekufa, mkulima anatakiwa ampige picha alafu atutumie sisi hiyo picha. Hiyo picha kwamba tunaweza tukafanya tunasema external observation. External observation kwa sungura inaweza kukusaidia kujua kwamba huyu sungura alikuwa ni mgonjwa, huyu sungura alikuwa sio mgonjwa, huyu sungura alikuwa amevimbiwa, inatusaidia. Na tukiona kwamba ni kitu ambacho ni abnormal, ambacho labda pengine ni ugonjwa ambao unaweza kupelekea maambukizi kwa sungura wengine, basi hiyo inatufanya sisi tumtume daktari haraka ili aweze kwenda kwa mfugaji huyo kwa ajili ya kuweza kutatua au kunusuru sungura wengine. Na picha za sungura tunazozihitaji, tunahitaji picha ya sungura ama ni mzazi ama ni kifaranga. Lakini katika sungura hawa wanakuaga na bima. Kwa sungura mara nyingi akifa huwa tunakuja kufanyia replacement. Lakini ni pale ambapo atakuwa amekufa kifo cha kawaida. Sasa wakulima wengi wamekuwa wakiuliza, mna maana gani mnaposema kifo cha kawaida? Kifo cha kawaida ni kwamba si kifo ambacho kimetokana na uzembe. Kifo cha uzembe, siku tatu hujawekea sungura chakula, sungura amekufa kwa njaa, huo ni uzembe. Na sisi hatuko tayari kukupa sungura kama umefanya uzembe. Umekaa umeweka sungura kwenye banda, zimepita siku mbili hujui sungura amekula wajala. Hiyo uzembe hatuwezi kukubali. Lakini kuna vifo vingine vinatokana na uchafu. Kwamba sungura amekufa kumbe alikuwa anakaa kwa mazingira ya uchafu, mwisho wa siku akaalisha. Kapata ugonjwa wa kualisha akafa. Hiyo pia ni uzembe. Hatutakubali wewe unaacha banda la sungura unamaliza mwezi hujasafisha uchafu, sungura wanaamua kufa. Sisi hatutakubali kuja kufanyia replacement. Lakini kifo kingine cha uzembe ni kwamba kuna panya. Ameingia amemtoboa sungura tumbo au mbwa amekula sungura au ameibiwa au ameliwa na paka. Sisi hatutafanya replacement, tunasema ni uzembe. Lakini vifo ambavyo tunasema ni vifo vya kawaida, natural death, ni kwamba labda sungura ulimpa chakula bahati mbaya akawa amevimbiwa akafa, au umempa sungura bahati mbaya wakati anazaa akashindwa kuzaa yule sungura akafa, tutakupa sungura mwingine. Ama sungura ameugua, amepata pneumonia, amepata mafua, ameugua, ile dawa ambayo tumekuletea sasa hivi tuna package ya sungura, tunaweka na package ya dawa na tunakuelekeza namna kuitumia ile dawa ambayo tumekuelekeza, umemhudumia akashindwa, hiyo tunasema ni